I now want also to allow the widows pia ninataka kwa ruhusu wajane to present one song. Wakawasilishe wimbo mmoja. We love the widows of the Lord. Tunawapenda wajane wa Bwana. And appreciate them so much. Na tunawashukuru mno sana. For rejecting the world and coming to the Lord. Kwa kukata ulimwengu na kuja kwa Bwana. Let us clap to the Lord as they come. Wacha tupige Bwana makofi wanapokuja. Stand up and worship together with them.